Money, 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 money. Ah, lonely, lonely, yeah. Lonely, lonely, lonely. PK, Salacia, PK, Salacia. Whoa, yo. PK, Salacia. Papa Dwoli. Omwana wa iko. Papa Dwoli. Omusiyadu wikansi. Papa Dwoli. Omusiyadu ufumanga. Karibu sana Papa Dwoli. Impoko yebu wanga. Karibu sana Papa Dwoli. Mchapa kazi. Nimefurahia sana kukuona wewe Vanessa Agarola. Papa Dwoli zile ngoje na Papa. Sasa uniangalie kwa macho. Nimekuangalia Papa. Fungua macho. Unajua ifaidi angalie mzee kama yeye kwa kipara. Nitakuwa mfupi. Na history yako ya kuongea ukifunga macho. Siku moja utaongea na mtu umefunga macho atakuchapa gofu utajua aje kwa kipara. Papa Dwoli anafunga macho kweli. Si unanidanganyishia maye. Umefunga ama macho ni ndogo? Hapa macho ni kubwa tu Papa. God must be crazy. Papa Dwoli mimi nakani mtakuja jerebura kutokania kwa shamba yangu wewe Papa Dwoli. Ama unakuanga mchina. Hapana sikuangu mchina. Karibu. Uko na macho ndogo lakini unaonanga mbali sana. So how are you? Aya basi lakini Papa Dwoli wewe unanichokoza tu maye. Au nikumbe niitia nini? Karibu. Unajua lazima nikuambie. Sikutaka nikwambie kwa simu. Papa tu alibona unituambia kunitupeleka Azimio na ukarudi UDA. Mimi niko UDA. Si uko kwa serikali. Mimi nataka kuuliza. Serikali ya Kenyatta nilikuwa. Ulikuwa kwa Kenyatta. Serikali ya Moi nilikuwa. Ya Kibaki nilikuwa. Tena ukakua. Ya Uhuru nilikuwa. Kwa nini nikosa ya Ruto? Akili. Use your brain. Sasa mbona unatuachanga huko? Wewe unatuambia twende huku na unatupeleka huku tena. Big is Alaska. Ni Alaska. Papa Dwoli. Wewe ni kijana mdogo sana. You cannot understand. Unajua mimi ni kijana mdogo. Unajua kwa nini I have to be in own government? I have a young wife who I must feed. So unajua niko na kasichana kadogo. Uko na kasichana kadogo. My youngest wife. Papa Dwoli, Papa Dwoli, Papa Dwoli, Papa Dwoli, Gorie. Unafaulu aje? Mr. Papa Dwoli, Papa Dwoli. Hata paka mzee anakunywa maziwa. Show me your ways. Kuna kuku na kifaranga. Show me your ways. Show me your ways. Hata mimi nipate first lady wa vyasi. Lakini sasa sikiza. Nimesikiza. Pika hizo lazima. Unaenda vizuri unachapa kazi. Unachapa kazi. Punguza hapa. Ngoja, Papa Dwoli anafanya kazi. Unafanya kazi. Unafanya kazi Papa Dwoli. Papa Dwoli amekumanda fanya kazi. Your future is bright. I'm working. Lakini sasa sherehe. Napiga sherehe punguza. Punguza. Napiga sherehe sana. Utangusha EBL wewe. Utakunywa pombe yote kwa hii dunia. Sikunywangi vingi na kula kidogo. Lakini kazi nayo unachapa. Kazi nafanya. Bana kan Papa Dwoli wamama wananipenda. Wamama wanafanya mambo ya insta wanyao wananipenda. Wamama wanakupenda. Wamama wananipenda wanyao ukuje huku. Wamama wananipenda. Au wamama niambie ukweli. Wamama wanakupenda. Wamama wananipenda. Wewe ni kijana mdogo ukianza kupendwa na wamama utazeeka, utazeeka, utazeeka. Utazeeka wachana wa mama. Sijasema wa mama wa mama wengine. Nimesema wa mama wangu. Sababu unajua sasa wanatengeneza yogurt huko nimewekea vitu. Wanatengeneza mats. Thank you. Mimi nafanya kazi. Nafanya kazi. Kazi nao nazidi kufanya. Ngoja na kutamtia kwa hata bibi nikae hapa. Bibi wewe na wewe vile uko MP mabibi ni wengi. Take anyone. Hapana. Nataka koinange wako. Nataka bibi mwenyewe atakaa nyumbani. Mimi nikienda Nairobi, yeye abaki kwa nyumbani. Bibi unakaa na yeye. Nakaa na yeye. Bibi unakaa na yeye. Kwanza wewe ni kijana ambaye uko kijana mdogo, bado uko na moto. Bado uko na moto. Hata ukioa, ukioa sikiza, sikiza. Hata ukioa, kaa na bibi nyumbani. Sawa sawa. Tukiingia kwa nyumba, unajua nilikuwa natafutia sungura zangu chakula. Sungura. Tukiingia kwa nyumba vijana wangu akupigia chai. You're very funny. Unakunywa chai na mshenye. Unakunywa chai na mshenye. Ama tuma. Unajua uko na tumbo kubwa sasa mshenye utaenda wapi? Hapo sasa usiingie mambo. Hii ni six pack sio tumbo kubwa. Papa twende kwa nyumba tukunywe chai. Shenzi sana.